our senator. Haya, moja, mbili, tatu. Karibu, senator. Elected leaders, representatives of the county, na wakazi wa Ijara wote, na wasalimia habari ya asubuhi na assalamu alaikum. Lieutenant General, we want to thank you very much from the bottom of our heart today for coming to Ijara. No duty is more important than that of returning thanks. Sisi leo hatutaki kusema mengi. Tunataka kushukuru wanajeshi wetu kwa kazi yao mzuri ya kutuletea salama hii area zetu. Na pia mumeona wanaenda zaidi ya kazi yao kwa kutuletea mahitaji zingine ambaye jamii yetu wanahitaji. Na kwa hayo hatuna budi ila kusema asanteni sana. Commander, Lieutenant General, as you've been told, we are a God-fearing community. And in our religion, we are taught that a man who cannot thank another human being cannot be thankful to his creator. And by following those teachings, we don't have much to say but to thank you. And we thank you for the following reasons. In Holuho sub-county, the Kenya Army has done a borehole at the Holuho Girls' School. And we are informed that the Kenya Army intends to build a school at the far end of our country in a town called Sinai. In Sangailu, the Kenya Army donated desks to the schools in Sangailu. They have built a water pan. They constructed a house for an individual. Wanajeshi walijengea mkaazi wa Sangailu nyumba yake. Tunawashukuru. In Sangailu also, the Kenya Army provided several medical camps. At one time, three individuals were hurt in one of the usual human-animal conflicts. There were casualties. The Kenya Army airlifted them to Manda and Lamu for further treatment. Asanteni sana. In Bodhai, the Kenya Army has done several boreholes, and today we are witnessing here in Ijara, they're providing the Ijara Hospital with pharmaceutical medication and hospital equipment. Kwa hiyo pia tunasema asante. We have also been informed of the future plans. Formed of a borehole in Kotile and another water pan in Sangailu and a catchment area project at Lake Gabaya, which has experienced a lot of floods. Na hiyo pia tunasema asante. Na kama wakazi wa hapa Ijara na constituency ya Ijara, nafikiri kwangu binafsi ni aibu kuuliza zaidi ya hii. Hatutaki kuuliza zaidi kwa juu tunajua kazi ya wanajeshi ni ya kuleta usalama. Na hiyo kazi wanafanya vizuri. Na sisi kama wakazi wa Ijara, lazima tushirikiane na wao kwa kupatiana information ambaye inaweza kusaidia kuleta usalama. Hii usalama si kwa sababu yao, ni kwa sababu yenu nyinyi wakazi.
na sisi watu wa HR, kwa vile ni muhimu tushirikiane na wao. Nadhani hayo mambo mengine kwa komanda wa Army umeelezwa ni maombi ya watu. Kama inawezekana tutashukuru, kama haiwezekani tunajua tuko na serikali ya county, ni wajibu yao pia, wao lazima wafanye kazi. Lakini wanajeshi, nafikiri vile mnaendelea ni hivyo hivyo tu, tutaomba muendelee hivyo hivyo, wala si zaidi. Vile mnaendelea ni vizuri, mnashirikiana na wakazi wenyewe, mnajua shida yao wao wenyewe, ile shida wao wanaeleza, hiyo tu ndio mngawatimizia. Kwa hayo machache, tunawakaribisha sana ijara na tunasema asante sana. Lieutenant General, Commander, with your permission, kama wakazi wa hapa ijara, wazee, wanataka kutoa shukrani kisha lakini pia watu kwa ikubali kama iko uniform. So mzee Lieutenant General, ulipokuwa unaongea niliona kweli unajua vijiji zetu zote, na vile ulikuwa unatamka jina zake ni kama mkazi, nikajua kweli unajua tayari mila yetu na vijiji zetu. Sasa kwa mila yetu sisi tulikuwa tunafikiria kitu ambacho tunaweza kupatana kama shukrani ambaye anaandamana na mila yetu. Tukasema kwanza hatuwezi kupatia Lieutenant General ng'ombe kwa ajili ya hizi pandisha kwa helikopta. Tulikuwa tunataka kitu ambaye unaweza kuona ni ng'ombe. But also with the permission, one of your officers, guys, or whatever they want to share and to thank him. Thank you.